and one of our biggest nights, which is in these Wednesdays, we've got the master who's in town, the TID. You know, I'm a Vunja internet the last couple of weeks, man, is going crazy. But we love you and we miss you very much. Can you stand and your buddy, brother? Welcome to Nairobi. I hope the mics are not too close to your mouth. Yeah, at least they are staying very close. Thank you so much, guys. As you heard, the big man of the Sema Bomba. Yeah, Wednesday is nowhere better than Freeform and Letter Mimia, TID. So I don't think anybody will interrupt my interview tonight. It's going to be non-stop hits, back to back. Anyways, I will take your questions. So far, so good. I'm happy. We touched down very healthy. Now, Kenya, very popular faces. I'm about to find these videos. Presenters. Comedians. Eric Omondi. I've seen a lot, so it's time for me to deliver to you guys. That's a ten. Questions? Okay, swali langu nilikuwa nataka kuuliza, juzi kulikuwa na mliungana wewe na Q-Chief top band reunion, lakini tumeona kwamba umekuja Kenya peke yako. Sijui na unaweza ku clarify kuhusu swala hilo. Q-Chief is not my girlfriend. She's not my wife. In the like you said, we only took business and ticket for recording. Now we are recording an album sasa hivi. Inafikia 85% and then release another song end of this month. The project that opened is still there. Kumaanisha bado kundi lipo. Kundi lipo, lakini sasa uwezi kuacha kazi ambazo zinafanyika na TID. TID still will be a TID top in Nairobi, kama ni hivyo hizi. How it goes? Kuna kazi nyingi, tunafanya vitu vingi. Wani, mbona mbona unani? What is the deal between you and Quiver? The deal me and Quiver is to deliver some best entertainment. Come on, Ona, you Nikki D Wednesdays for some promotion TID to spice up the night. You know, TID has a lot of hit songs, especially in Kenya. We had a good job trend in Ohio, my wife passing between my intern, my doctors, when I protest here. When I talk about the same shara, when I make a wife passing between my salary. So this thing even went and I'm going to go to Kenya, so I'm going to deliver all stuff. I want to believe you, turn and we share these moments. I sing to you guys, I make this funny stuff out of it. Any, especially this is a moment we need to strengthen our relationship with Tanzania and our Kenya. And you know, the mimi ni pate mtoto mrembo, ni pende kini, Michael Jackson, damn! Okay. Alafu JD. Before that, just to add on that. So kujibu swali lake. So TID you come for a Kenyan tour for 2 weeks, not just one club. So you come for an extra week. Yeah, and I still bother to pokea bookings. You can call my tour manager DJ Slava. Men of you mnamjua na experience ya hii kazi, lakini sasa hivi kazi inampa stress kwa sababu anapata bookings nyingi sana. Namuomba jamani msifanye akasema sana. It's too early because we just started the first week. That's stupid. Any question? But on Friday, by the way, Timmy. Yes. Jana nilifanya mazungumzo na manager wa Dada Moja anaitwa Sanaipei. I like the way she sings on a sauti nzuri. Nafikiri tukiunganisha hizi combinations, Tanzania's best vocals kupata na huyu dada wa Kenya anaita Kiswahili vizuri, I think we will end up getting something better. Lakini huu sio mwisho, bado napokea requests za wasanii mbalimbali kufanya nao kazi. I'm here to work. See you. Kwenye huu wimbo mpya ambao umeimba na Q-Chief Walinazi, tumeona kwamba ni nyimbo zako za zamani, lakini umezifuse pale zingiliane katika ile ngoma.
tuseme huu ni mtindo ama ni wewe tu ulikuwa unataka kukumbusha mashabiki nyimbo zako za zamani? Nafikiri ina apply in both ways. Inaweza kuwa ni mtindo pia, na pia ni kukumbusha watu kwamba you know what, this is the hits. And then, lakini ndio ubunifu wa hali ya juu. Umetumia talent ya hali ya juu sana kuchukua hizo title za nyimbo and to compile them in one song as a title makes sense. Unajua nasema tu watasema sana Fusaliboni, watasema sana Homeboys Production na Musuka. Wanisha sema sana kisha wakalala, mbaya wanabara wanapiga zeze. Mandeleo, zeze ni kama wanipenda. It needs a lot of knowledge to figure out. Wana tukia shule gani? Ni wapa Kenya tu. Ndogo ni yeye! Ni yeye! Huwana pangilia vitu vingi kabla ya kusema. It was part of the interview. Sababu tuliko tuna interview nyingi, like today, there were a lot of bloggers and I had a very limited time. Kwa ni kuna jaribu, malize hapa, ni malize pale. Lakini that guy really interrupted my time. Nilikuwa niko serious, natuwa maudhui, na waungia na wananchi. And then unapita na mbuna mbuna hapa, and accept that. And I really hate him. Sasa hivi, I think the whole world is hating that guy. TID, let's go
And I will hate you for the rest of my life. Hey. JD, tumekuona kwenye movie kama vile girlfriend, ukiakti na J-Mo pale. Tutarajie mwakani ama mbeleni, utakuwa kwenye movies nyingine ama tamthilia za kwenye za Azam kule labda. Yeah, kuna tamthilia nimefanya na feel bad ya vile niko na TV show zangu zinakuja. I have my own podcast na mambo mengi na hiyo watu wakae kufikiria tu kitakuja kwanza. Tukiwaambia mambo mengi tunawachanganya. So let them see it happen. This is happening to have this success. I hate you!
Kuna moja ya interview ulisema kwamba majina yanaumba, ukasema pia uwezi kujiita dudu baya alafu ukawa mtu mzuri. Inakuwaje wewe unajiita TID mnyama? No, mnyama hiyo ni jina nimepewa Kenya. Jamaa mmoja anaitwa Paul Polo. Wakati nilikuwa na shida shida katika Kenya, kama nikaja kuheshimu stand again, nikaja na rekodi za Fidi Asha. Sasa nilikuwa na wakati mgumu sana. Nikakutana na Mombolo was having this TV show hapa na Dion. Akaniambia, "Sasa nikitoka hapo nilikuwa prison, nilipata shida." Sasa mko nyama kabisa. So since that day, Mombolo amenipatia jina ya kuitwa mnyama hadi leo naitwa mnyama. Mnyama ni sababu ya serious action kufanya. Serious talent, if I don't execute a plan, I execute mnyama. All the strength, all the efforts that I have, like all hands on deck, deal with mnyama again. One last question,